Lynn, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, gavana wa Samburu na pia deputy governor wako, Mheshimiwa Lesuda ambaye ni dada yangu, waheshimiwa wenzangu ambao wako hapa siku ya leo, waheshimiwa kutoka kaunti ya Samburu, wazee ambao wametukaribisha hapa kwa maombi mazuri, na wamama na wakaaji wa hapa Maryland, habari yenu? Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane, God is good and all the time. Eserian poki, Eserian poki. Mimi yangu yatakuwa machache. Kwanza ni kumshukuru dada yangu Pauline ambaye amekuja pale mbunge, tukakuwa marafiki na kila siku ananialika nifike hapa. Na mimi nikamwambia ile siku tapanga panga maneno ya mama nitafika. Na leo nimefika ili nimpatie support, kwa sababu ni mama ambaye anawafanyia kazi nzuri sana. Nimwambie siri, vile nilingia kule Murang'a 2013, hii maneno ya mama ndio nilipanga vizuri. Na wajoi wa bado nilianza kufanya kazi na wao. Na kwa hivyo mimi nitaomba wa mama, ikifika hata 2027, mtamshikilia? Si amewafanyia kazi mzuri? Your Excellency, pia nataka kusema asanti kwa kukuja hapa na kusupport hawa mama. Unajua wamama wakiwa Samburu, wakiwa Kikuyu, wakiwa Wakalenji na Majaluo, wamama shida zetu ni sawa, si ndio? Ukipata miba, hakuna mama, wote ni miezi 9. Kama kuna shida ya maji, ni mama anaangaliwa juu. Kukiwa hakuna security, mama ndio anaguzwa zaidi, kwa sababu pia watoto wanapata njaa. Kwa hivyo Your Excellency, tukishikilia hawa wamama siku ya leo, najua tutakuwa tumefanya kazi ya maana sana. Na pia ni washukuru zaidi kwa sababu nyinyi mlimchagua Mheshimiwa Lesuda ambaye ni dada yangu. Na yeye ndio alifanya nikuje mara ya kwanza hapa Samburu, na nataka kumwambia muendelee kumshikilia. Kama vile mwenzangu amesema, huyu mama tunasema ni mama simba. Anafanya kazi mzuri, anawatetea kwenye bunge, ako kwa kamati ya bajeti. Na nataka kuhakikishia kwamba hata ile maneno kidogo mmesikia finance bill, hiyo ni proposal ambayo iko kwenye bunge. Ile maneno mtawatuma hapa, mulete iletwe pale kwenye bunge, ile mtataka tuondoe, tutaondoa. Hiyo itakuwa ni sawa. Kwa sababu tunataka kujali maslahi yenu, tunataka watoto wetu waende shule vile tumesema school feeding program. Na mimi naibu wa rais, ningeomba ya kwamba wakati tuangalia hizi funds zote, kuna Women Enterprise, kuna Hustler Fund, kuna Youth Fund. Hizo fund zote kama zinaweza kuwa ni fund moja, alafu ikuwe ni very easy, hawa mama wanapata hiyo fund, vikundi vitakuwa na mtaendelea salama. Hiyo ni sawa. Ya mwisho nashukuru wazee wa hapa. Asanteni sana kwa sababu ya maombi. Sikuwa naelewa vizuri, lakini nimeona mmebariki mtoto wetu ambaye ni Deputy President. Ombi langu ni moja kama mama ambaye nimekaa kwa siasa kidogo. Tulingia kwenye bunge na Lesuda, na nimekaa kama miaka 12. Ningeomba kwa heshima tuombee nchi ya Kenya. Na haswa nataka kuombea wewe naibu wa rais na rais wa Jamhuri ya Kenya, ili Mungu awashikanishe, ili kusiwe na shetani ambaye anaweza ingia katikati yenu. Sisi tumewafuata nyuma nyinyi wawili, tunataka mshikane na tunataka Kenya iendelee mbele. Nataka nikifika hapa Samburu najisikia niko nyumbani. Mmenikaribisha. Na nikirudi pale Murang'a mtanituma na salamu. Nimeona hapa wamama wa Kikuyu Muriega. Nemunyitetu ogeni goko. Na mogakena. Na nyinyi mjue kukaa na wale ambao wako hapa, si ndio? Asante wa Samburu kwa sababu mmekaribisha watu wote hapa. Na ningetaka Kenya iishi namna vile tumeona hapa Samburu, kwa sababu Kenya ni nchi moja na watu ni wamoja. Tushikane pamoja ili tuendelee na tuwe na amani. Mungu awabariki. Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Sabina.